safari za bahari zinazovutia za Sinbad. Ya kwanza. Vipi Tak? Salama Tik. Naomba nikuulize kitu. Kwa nini hii bahari inasinya kila wakati? Kusinya? Unaongea kuhusu nini wewe? Hapa ni mahali pa miujiza na wanabaharia wasiokuwa na uoga. Oh, ndio. Miujiza ya bahari. Mawimbi ni maridadi kuyaona. Na hawa mabaharia ni mashujaa sana kunipa chakula cha kuvunda. Sasa, usiwe tofauti Tik. Kila mara hapa huja mwanaume ambaye huonyesha upendo na ujasiri kama vile mtu aitwaye Sinbad. Sinbad? Ndio, Sinbad mwanabaharia. Kwani wewe humjui? Subiri, hebu twende kwa chungu cha miujiza. Safari zake zafurahisha ukiziona. Lakini haya ni maji tu. Ama wewe unaweza kufanya mazingaombwe? Mazingaombwe ni ya kitambo sasa. Tazama na ujifundishe. Maji, masafi na samawati yanakuonyesha kila kitu ambacho hujui. Maji ya miujiza, tuonyeshe hadithi ya mwanabaharia Sinbad. Karibu Baghdad, mji wa kufurahisha na nyumbani kwa mwanabaharia aitwaye Sinbad. Sinbad, nimesikia kwamba unataka kwenda kwa soko lengine kwa sababu ya biashara. Ndiyo mjomba, nilikuwa mkinga kutumia pesa zote za babangu na sasa sina chochote kilichosalia. Itabidi endelee na biashara yake. Itabidi kesho nende ufuoni na marafiki zangu wengine wa Baghdad. Vizuri sana mwanangu, usafiri salama, kuwa na safari njema. Hivyo basi, Sinbad akaenda kuanza safari yake ya kwanza. Sinbad ilikuwa mara yake ya kwanza kusafiri baharini. Upepo, hewa, maji masafi ya samawati, alifurahia sana. Lakini baada ya muda, alikuwa mchovu. Alitamani sana kuona ardhi. Lakini kulikuwa hakuna ishara ya kuona ardhi ama kisiwa. Lakini bahati... Nahodha, nimeona kisiwa kidogo. Nahodha, kuangalia. Haya maji alikuwa ananimaliza. Hatimaye tumeona ardhi. Kisiwa hiki ni kizuri sana. We Sinbad, unaenda wapi? Chakula kimeiva. Nitarudi hivi karibuni. Wacha niangalie kidogo. Hivi vyote ni vizuri, lakini niko na hisia kwamba kuna kitu si sawa. Ardhi hii inakaa tofauti. Subiri. Kunaendelea nini? Ni kwa nini ardhi inasonga? Lazima nirudi kwenye meli. Sinbad alikimbia kwa kasi sana. Lakini alipotea katika msitu. Ilikuwa ni njia ndefu kurudi. Hata hivyo, wale wa baharia wengine walisikia ardhi ikisonga. Ni kwa nini kisiwa kinasonga? Hata wewe umehisi hivyo pia? Wewe, amka. Kisiwa kinasonga. Kuna kitu hakiko sawa. Ndio, turudini kwenye meli. Kimbieni. Hiki si kisiwa. Huyu ni nyangumi aliyelala. Tumemwamsha kwa sababu ya huu moto. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nyangumi yule alikuwa amelala kwa muda mrefu hadi msitu ukamea juu yake. Sasa kila mtu alitetemeka. Hawakujua hata ni nani aliingia ndani ya meli na nani aliyebakia. Sinbad alikimbia kwa kasi sana, lakini kisha ardhi imeingia ndani. Kuendelea nini? Nyangumi yule alikuwa narudi kwenye maji. Na pia alikuwa anaingia na msitu wote ndani ya maji. Hapana, subiri. Sinbad akafikiria kwamba huo ndio mwisho wake. Lakini bahati ni kitu chengine tofauti sana. Watu wangu, meli imeenda. Nitafanya nini sasa? Sitaki kuvunjika moyo. Haya maji yatanifikisha pahali. Sinbad alolea kwenye mti usiku na mchana. Hatimaye akafika ufuoni. Alikuwa amechoka na ghafla akalala. Alipoamka alikuwa na hisi njaa na kiu sana.
hapa pahali hakuna kitu. Kama nataka kuishi, lazima nipande hapa. Lazima kuna kitu hapo juu. Wow! Hapa ni wapi? Maji! Oh, maajabu yaliyoje. Nilipokuwa kwenye meli, nilitamani kuona ardhi. Sasa niko hapa, natamani maji. Ah, nahisi njaa sana. Hizo ngeleza nini? Farasi? Kwa hivyo lazima kuna watu wanaishi hapa. We ni farasi mwenye nguvu. Nani mmiliki? We, sisi hatujawahi kukuona hapa. Wewe ni nani? Oh, nimefurahi sana kupata wanadamu. Usijali, mimi si mwizi ama chochote. Nilikuwa nahisi njaa ndio maana nikakuja kwa msitu kutafuta chakula. Mimi ni baharia, nilikuwa kwenye kisiwa kinachoelea ambacho kwa kweli kilikuwa ni nyangumi aliyenizamisha. Halafu nika nyangumi, sawa. Pengine wewe umechanganyikiwa sana rafiki yangu. Twende tukapatie chakula kwanza. Nina hakika mimi nimechanganyikiwa, lakini najua ilikuwa ni nyangumi, lakini sawa, naomba chakula mwanzo. Alafu akazama na mimi. Namaanisha, hebu fikiria, miaka yote hii nyangumi alolea kwa msitu nyuma yake, msitu mzima na wanaume chungu nzima, na moto ukamfanya aende chini ya maji. Sishangai kujua kwamba nyangumi alikuwa amekasirika. Mimi nawaambia, mahabaria wangu hawakutaka kunifikiria waliponoa nanga. Siwezi kuwalaumu, kila mtu alikuwa anatetea maisha yake. Kwa ukweli bahati yangu mbaya. Yaani mimi peke yangu nilisombwa na maji hadi ufuoni. Bahati mbaya? Unaongea nini sasa? Hadithi yako ni nzuri sana. Unajua kuwa sisi tunakuja upande huu wa kisiwa mara moja kwa mwaka kulisha farasi wa mfalme. Ungekuwa umesombwa na maji hapa kesho, sisi tungekuwa tushaenda. Usingepata njia ya kwenda pahali kwa watu wanapoishi bila sisi. Mahali watu wanapoishi? Ndio, mahali ambapo watu wanaishi. Acha tukupeleke. Mfalme wetu atasikia raha sana kusikia hadithi yako. Wanajeshi wakamchukua Sinbad na kumpeleka mahali ambapo watu wanaishi. Ilikuwa ni himaya ndogo yenye watu wakarimu. Sinbad alikutana na mfalme na akamwelezea hadithi yake. Hii bahari imejawa na vituko na mikosi pia. Wewe ni kijana mjanja. Nitauliza watu wangu wakutunze vizuri. Oh, mfalme, hii ni zaidi ya kile nilichotaka. Yaani hivi asubuhi nilifikiria kwamba nitakufa katika hiki kisiwa. Na hapa angalia, nimesoma mbele ya mfalme mkarimu. Tafadhali, naomba nikufanye chochote kile. Kwa hivyo unataka ufanye kazi hapa? Umenifurahisha. Si umeniambia kwamba wewe ni mwanabaharia? Vizuri, basi niko na kazi inayokufaa. Kwa nini usitusaidie kuweka kumbukumbu ya mizigo yetu yote yanayoingia katika bandari yetu? Oh, hiyo itakuwa vizuri. Sinbad alifurahia kwa kupewa jukumu lile. Kwani stoche walimsaidia maisha yake. Wiki zikapita na Sinbad, kama tumjuavyo, akasinywa na ile kazi. Sasa nitaweza kurudi vipi Baghdad? Hakuna vile mfalme anaweza kunipatia mimi meli kurudi. Na kwa kweli nitarudi vipi? Kambe najua njia. Kile ninachojua, naweza tena kupambana na nyangumi yule. Nina hakika maisha yake ni ya vituko sana kushinda yangu. Wakati Sinbad alipokuwa anaandika kumbukumbu za ile mizigo. Kwa hivyo hii ni ya Sinbad. Subiri, Sinbad? Mimi nakufahamu. Kweli sikudhania kwamba sura yangu inajulikana. Huu mzigo ni wa msafiri tuliyokuwa naye ndani ya meli, Sinbad mwanabaharia. Kwa bahati mbaya tulimpoteza baharini. Bahati iliyoje? Mimi ni Sinbad baharia. Na mimi ndiye mfalme wa ardhi hii. Na huo ulikuwa ni mzaha mbaya sana. Mimi namfahamu mfalme wa mali hapa na mimi nasema ukweli. Najua kuhusu nyangumi. Alinipeleka ndani ya maji na nikaolea kufika hapa. Mimi ni Sinbad. Oh, sikuwahi kuelezea kuhusu ile nyangumi. Unaniambia ukweli, si ndio? Oh, Sinbad, ni vizuri sana kukuona tena. Utakuja na sisi? Ndio, kwa kweli, natamani nyumbani. Itabidi nikutane na mfalme na nimweleze kila kitu. Wewe ni mtu wa bahati sana kurudi nyumbani kwenu, Sinbad. Umefanya kazi kwa bidii sana.
utauliza watu wangu wakupatie malipo yako. Na hii, shika hii, kuwa na safari njema. Wewe ndiye mkarimu bwana mfalme. Kwa hivyo, Simba alichukua meli na kuenda nyumbani kwa watu wake, marafiki na familia. Wow, ta! Bila shaka hii bahari imejaa vituko kila aina. Msitu juu ya nyangumi, sikutarajia kabisa. Hiyo haijatosha, Tik. Wewe hujui kuhusu ile hadithi ya mayai na ile ya nyoka nayo? Nini? Hapana, niambie. Yote kwa wakati mzuri, rafiki yangu. Sasa twende tukakule kitu na hisi njaa. Ndio, twende juu ya nyangumi aliyelala. Nini? Hapana, mimi sitapepea zaidi hivyo.